Namba ya semeji yangu ni 07. 07 what? Oh, and I. Hello! Semeji! Habari! Ai, are ni wrong number? Ai, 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 pole. Lakini wewe ni mjinga, tunachukua simu yenyewe tu. Enter! Oh, Nikuwa mekosa namba moja, ndo hii ya semeji sasa. Semeji! Hello! Yes, habari ya Nairobi. Nini naendelea aje huko? Maisha iko namna gani? Salamu tu kutoka mashinani. Nilikuwa nimesema tu nikusalimie ndugu yangu tu semeji ambaye wewe iko Nairobi. Ni salamu tu kutoka mashinani. Na nikueleze vile hapa si anakaa nyumbani. Amu watoto iko na shida. Hakuna school fees. Salamu tu kutoka mashinani. Hello. Hello, bado nasikia mimi kweli shemeji. Najua kutoka uende Nairobi. Wewe umeenda tu hata Christmas haukukuja. Mararaga de haukukuja. Hata Valentine haukukuja. Unataka nini bwana? Shemeji. Hata nimesikia borojo. Fununu fununu. Hadi kama amepata bibi nyingine. Huko Nairobi. Hai, nashangaa nasikia ati anaitwa Slay Queen. Tena nasikia tena ati iko Samantha. Na hii Samantha ndiye imefanya wewe washi watoto wako nyumbani na shida doi. Si ulete hii Samantha tuone yeye nyumbani life na tudhibitishe kama ni mzuri. Lakini ni vile nasikia ni yellow yellow. Lete yeye tuone bwana. Semeji. Semeji. Hello, unanisikia tu ama umekata simu yangu? Enda huo. Salamu tu kutoka mashinani. Nilikuwa tu nimesema nikusalimie ndugu yangu ambaye iko na Slay Queen huko Nairobi. Salamu tu kutoka mashinani. Hey. Salamu tu kutoka mashinani. Hello. Alafu salimia sababu nasikia simu yangu naisha credit. Salimia watu wote wa Nairobi, salimia William, salimia Mikuna, salimia hata maslepi ni yote. Na bila kusahau Samantha. Na uambia yule mwenye mtu siku ile alipanda nyasi. Sorry, homa nasibua. Mwambia apande ingine. Tunakuja tena tu huko. Mwambia apande nyasi mingi, apande kila mahali. We are coming there. Na ngombe. Ilikuwa ni salamu tu. Salamu tu kutoka mashinani. Oye. Oye homa. Salamu tu kutoka mashinani. Ni salamu tu semeji yangu. Pokea salamu.